Watu wanakupiga vita na hujui kwa nini wanakupiga vita. Mtu wa Mungu, ni kwa sababu haujui ni kitu gani ambacho umebeba ndani yako. Ni kwa sababu haujui Mungu ameweka nini ndani yako. Hebu tuende pamoja tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tunaona pale alikuwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ujauzito. Huyo mwanamke, Biblia inasema kwamba juu kulikuwa na jua, amevikwa jua, lakini kwenye miguu yake kulikuwa na mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mwanamke mjauzito, lakini huyo nyoka hakuwa na shida na jua, wala hakuwa na shida na mwezi, wala hakuwa na shida na huyo mwanamke. Angalia Biblia inavyosema shida ambayo alikuwa nayo huyo nyoka. Biblia inasema kwamba ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Unaona hapa, kumbe shida ya huyo nyoka ilikuwa ni kitu ambacho mwanamke yule amekibeba. Na tunaona kwamba hata mwanamke alipoanza kukimbia kujiokoa, ni kwa sababu nyoka alikuwa anataka kumwangamiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemkosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yetu haya unaweza kaona unapigwa vita kila mahali. Watu kama wanakukataa, watu wanakupinga. Kila unapojitahidi kupambana, kufanya mambo yakae sawa, mifumo kama inakuwa inakukataa, hata watu wa karibu wanakukataa. Yaani mambo yako yanakuwa yanapigwa vita sana. Ni kwa sababu adui anajua ukishafanikiwa hilo yai likaweza kuzaa, huyo mtoto ambaye umembeba ndani yako akiweza kuzaliwa, anajua kwamba dunia inakwenda kukombolewa. Kuna watu wanakwenda kufunguliwa, kuna watu wanakwenda kuponywa, kuna watu wanakwenda kutolewa kwenye giza la shetani, wanakwenda kuwekwa kwenye nuru. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuhakikisha kwamba hicho kitu ambacho umekibeba ndani yako hakizaliwi. Kwa anakutengenezea mazingira ambayo utakuwa uko busy kurukaruka huku na huku, ili usipate muda wa kuatamia hilo yai liweze kuweza kuzaa. Kwa hiyo anakuwa kwenye mazingira ya pressure, mazingira ya vita, mazingira ya upinzani, ili mradi tu kisizaliwe. Na kama kikizaliwa, anakuwa anainua vita sasa na kisasi kwamba kwa nini kimezaliwa, ili kutaka kujaribu kukiharibu. Lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, somo hili halija kwako kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kizaliwe ndani yako. Kama jinsi ambavyo huyu mtoto alizaliwa ambaye adui alikuwa anamtaka, ndivyo ambavyo hicho kitu ambacho kiko ndani yako kitazaliwa. Kwa jina la Yesu nakuombea, kila kitu ambacho adui amekuwa kikizuia ndani yako kwenye maisha yako kuzaliwa, kizaliwe sasa kwa jina la Yesu. Kizaliwe sasa kwa jina la Yesu. Nguvu iliyomlinda huyo mtoto akazaliwa salama na akalindwa akachukuliwa mikononi mwa Mungu, hiyo nguvu ipate kukilinda hicho kitu ambacho kinatakiwa kuzaliwa ndani yako, na Mungu akifunike kwa mikono yake ili